Instagram kwa hack TikTok jana, kwa hiyo naomba mwelewe hivyo, sili kaandikwa neno na of course ameifuta so far. Kwa hiyo naomba nitakazeni account yangu ya Instagram ama kwa hack. Kwa hiyo that's it. Napigana na watu wa polisi na TSRI na watu wa IT tuone ninafanya aje, lakini mpaka sasa hivi iko hapa.